Imagine tini ini malazi ya mtu. Anyway. Toto parizeno. Mama kwa api? Kwa nyumba. Odi. Bari yako mama. Mbu ni wangia na wei kidogo. Uko mzima? Jambo sana mama. Sana sana. Ya, mimi naitwa Dan. Na mama ini mgeni huku kwenu. Nimezunguka kwa hiyo barabara mama aki niko na shida. Sijui mama aki kama mnaweza kuwa mmepika kitu mnisaidie nikule. Ama hata kama mnaweza kuwa na shilingi hata kama ni 20 tu aki mama. Niende tu nikule maharagwe kwa mbele. Ni vizuri mtu kujieleza mama unisaidie tu. Please mama unisaidie tu aki. Na baba wewe unatoka mimi okay. Unaona hiyo barabara ya kuelekea nani? Kuelekea Kitale. Ya, mimi natoka tu hiyo side za Kitale huko ukienda huko Trans Nzoia huko. Na huko umepatikanaje? Sababu wewe ni mgeni huko usijai kuona. Okay mama, aki hali ya kutafuta kazi mama. Nimetafuta kazi shida ni ndio nilikuwa nafanyia mtu kibarua hapa kwa boma. Huyu mtu pesa yangu hataki kunilipa. Yaani niko tu stranded mama, sina kitu. Nihurumieni tu mnisaidie kato that. Ni kama Mungu ndiye amekuleta wewe. Nilikuwa nimetoka kibarua kidogo. Kupalia mtu mahindi. Sasa hata ndio nimefika hata ndio nimechukua mtoto nilikuwa sijamnyonyesha. Lakini huko kwa kibarua. Walinipatia yako kakitu ninulie mtoto watoto gorogoro. Okay. Nitashukuru chenye utanisaidia tu mama yake nitashukuru. Sasa acha niangalie. Nipea 150. Niangalie nikupea 50 hata wow. Ukienda ukule maharagwe. Itakuwa tu Mungu ndiye alikutuma hapa. Ndio haki mama. Si mwanadamu. Ya, ni tukwe. Mungu tu ndiye alikudirect. Unaona hata katika Biblia. Nini malaika vile alikuwa anatembea akaingia kwa Abraham. Abraham yes. Asante mama. Na Mungu aka nini vile Abraham alimkaribisha Mungu akatenda jambo ndani ya maisha yake. Sasa wewe ni Mungu mwenye amekuleta. Asante. Karibu niangalie iko kitu. Sawa, acha nisubiri hapa nje tu nilete. Wow, guys. I think she has that kind heart. Wewe umesema kweli umekuwa tu na 150. Hiyo ndio uko nayo mbele na nyuma kabisa. Ni tu ndio hata nimetango nitoka asubuhi nikaacha watoto. Wengine wameenda shule. Sasa ndio wamenipea hii ili wanunulie gorogoro. Sawa mama, asante. Ndio hii baba. Barikiwe sana. Na kwani mzee yako wapi? Mzee? Hata mzee saa hii sijui mahali aliko sababu akitoka aliniacha na mimba ya huyu mtoto mwezi mmoja. Ala. Na tangu aende, alienda ati anaenda Nairobi kutafuta kazi. Lakini ajai rudi paka saa hii. Hata nikipika simu, huwa ashiki simu. Simu yako ashiki? Huwa wanasema tu hiyo namba haitumiki. Oh, namba wanasema hiyo haitumiki. Na ajai kutafuta. Ajai nitafuta. Pole mama. Sawa mama, asante taonana. Ubarikiwe sana mama. Asante kwa kunisaidia. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Pamela. Oh, Pamela. Pamela ubarikiwe. Hii ndio malazi yenu. Sawa mama, bye tuonana. Anyway mama, wacha tu nikuambie ukweli. Mimi nilikuwa tu nakupima. Niona kama kweli wewe mtu akija hapa akiwa na shida, unaweza ukamsaidia ama hapana. Na mama, asante uko na roho ya utu. Kwa sababu ya hiyo mama, nataka mimi nikubariki. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Apostle Dan Wema. Na nataka nikutendee wema leo, nakupea shilingi 1000. Hiyo ni moja yako. Hiyo ni pesa yako mama. Hata leo kanyama kweli watakula. So mama, unajua Mungu akujengi kama akujengi na mabawa, anakujenga kama mwanadamu. Na kuongeza 2000 nyingine. Hiyo ni yako mama. Hii ni miujiza ama? Asante sana. Kweli huyu Mungu ni mkuu kweli. Ametenda yaliyo ya ajabu kwa maisha yangu. Nifanyeje kweli? Huyu Mungu nani kama yeye? Asante. Asante sana. Mungu huyu anabaki kuwa Mungu.
Asante kwa asante Mungu kuleta huyu mtumishi wa Mungu. Kweli maombi yangu hayaendi bure. Mungu anatenda yaliyo makuu. Asante sana. Kweli huyu Mungu. Asante sana. Mungu anatenda yaliyo ya ajabu ndani ya maisha yangu. Ameniwezesha. Ni nani kama huyu Yesu? Wana Museveni alienda kanitenda kaenda kabisa. Mungu ametenda ya ajabu kwa maisha yangu. Hiyo ni pesa yako mama. Utukufu ni kwa Mungu. Shukuru tu Mungu maana ndiye ameleta. Leo nulia watoto chakula mama. Asante. Nisilia mama pole. Mungu huyu ni Mungu wa aina gani kweli, ametenda aliyo ya ajabu. Maombi ambayo naomba kweli Mungu ameyasikia na najua shida zangu zinafika mwisho. Asante Mungu. Ubarikiwe sana mama. Wewe ni Mungu wa ajabu. Usikate tamaa ya maisha mama. Niseme nini Simba wa Yuda? Niseme nini Mungu wa Shadraka, Meshaka na Abednego? Mungu wangu. Niseme nini Simba wa Yuda? Unatenda yaliyo magumu ndani ya maisha yangu. Umesababisha miujiza ndani ya maisha yangu. Niseme nini? Asante Lishadai. Asante Mungu mwaminifu. Asante Mungu usiyebadilika. Niseme nini Baba? Sawa mama, kwa basi asante. Asante kwa ukuu wako Baba. Amen. Asante kwa kutenda yaliyo maajabu ndani ya maisha yangu. Asante Baba. Mungu. Napongeza 1000 nyingine. Asante. Yeye imefikia 5000. 5000. Watoto wangu watasoma. Walikuwa nafukuza mpaka school fees. Hata school fees ilikuwa ni shida. Hata tu watoto viatu kwa Mungu, hata uniform ni shida. Wanaenda kila wakati wanawarejesha hapa. Kweli Mungu ametenda makubwa. Ambacho kimefanya nikakuja, mimi nimeona ya malazi. Nikasema wapi malazi nakaja? Mtu analala hapa kweli. So nikasema acha nikuje angalau ni watu baraka kwako mama. Na uko na roho safi. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Mungu akuinue. Bali unapotembea Mungu akufunike na damu yake. Amen mama. Asante. Asante sana. Sawa mama. Siku moja nitarudi niwatembelee. Niwaletee manguo, niletee watoto manguo. Asante, karibu, karibu sana. Mungu ni mwaminifu. Sawa mama. Asante baba. Basi tutaonana. Asante. Amuka basi, amuka chini, amuka kwa mguu mama. Amuka tu. Kweli huyu Yesu ni Yesu, ametenda makuu. Sawa mama, tutaonana. Mungu apasipo na njia inapatikana. Njia ina, na usiye kata tamaa ya maisha mama. Asante, Mungu anakupenda sana. Asante. Sawa sawa. Ubarikiwe sana. Yeah, by the Kenyans, I think you can be a blessing to this family. Unaona? Tunaweza wabariki tu. Tuandulie malazi, you know, tuwajengee hata kama ni kanyumba kingine. Naona mabati imezeeka, but we can tuandulie tu hata kama ni malazi. Just something you can be a blessing to them. Na inakuwa ni baraka sana. 0791863382. Hiyo ndio namba yangu ya Mpesa. 0791863382. Majina ni Daniel Wanyonyi. Unaona? Ndio asemtu anaisha hapo. 0791863382.